Peter Munya na rafiki yangu Franklin Metheka Lentore. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Kuna ile mbele yetu tunakukumbusha kila wakati ya mpaka ya Isiolo huko Samburu, kutoka Igembe North kwenda huko Igembe Central kwenda huko juu. Hiyo rais, umefanya kazi mingi sana na tunakushukuru. Tunashukuru pia Profesa Kedeke naibu wako, wakati alikuwa waziri alisaidia sana pale ndio tumalizane na wale wakora wa ng'ombe. Lakini rais, tunakuomba kabisa, kama ni jeshi utaleta hapo, bado watu wanatusumbua. Kama ni jeshi utaleta, ukiwa amri jeshi mkuu, tulete National Security Council ikubali kufanywa operation pale kabisa hiyo mpaka, ndio tuweze kumaliza hiyo ukora na ndio tuweze kuendelea vizuri. Na ndio maana leo hii rais ameweza kufika hapa kuonyesha kimatendo ile kazi ambayo ameweza kuifanya katika maua hii. Na nikuambie Rais William Ruto, hapa Igembe South sisi tunakushukuru sana, sababu kuna kazi nyingi ambazo umezifanya kwa hiyo miaka miwili ambayo tumekaa katika hii kazi. Pale Maua Girls mpaka pale Basin umeweza kutuwekea tamak hapa Maua na ikakamilika na wakina mama wanafaidika na hiyo barabara. Pale Annex Mheshimiwa Rais ulitupatia pesa na tukaweka lami na hiyo barabara inatumika rais. Pale Adhero tulienda hapo tukatengeneza market na saizi inakungoja tuende tukaifungue rais. Yangu ni kurundia president wetu asante sana. Kwanza kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa historia ya Meru amechagua Profesa Kithure Kindiki kuwa deputy president wa nchi ya Kenya. President apigwe makofi. Na unasikia ile kazi ametuma Kithure. Amemwambia apita na makatel yote ya miraa, kwa utafuta hata mishare kutoka Tharaka au makatero wafukushwe nchi. Harambe no peo, harambe kinyaka wakoi, kinyaka wakara ausa wawe na wamba wawe na 10 bilioni we ake wakoi wose Ruto kinyaka wakoi weka mkono no Mheshimiwa Rais chama na upeo tuko juu na tumeamua ya kwamba kutoka leo tuko nyuma yako na tunasapoti wewe kila wakati. Kweli urongo? Na nilisema ya kwamba njuzi nilipokuwa pale ya kwamba kuna mkora alikuwa anataka kuuza wa Kenya na 10 bilioni. Akaambia Ruto, nipatie 10 bilioni nikuletea wa Meru. Semeni aibo. Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe. Na mtu akicheza na wewe na Mheshimiwa Rais tunasema kwamba sisi wa Meru, ile kazi umefanyia wa Meru atupembezi punde mteremko. Tunaiatilia inateremka, tunaipembeza kipanda. Ya kwamba sisi wa Meru tulikupigia kura, hatukupigia mwingine. Na wewe ndio mtu wa kwanza kuangalia wa Meru. Ya kwamba 1960 ile kiti ile na ndugu zetu. Ikaenda na ndugu zetu, ikaenda na Kenyatta, ikaenda na Kibaki, ikaenda na Ruto, ikapewa Gachagua. Wakati tumepewa ndio imekuwa vita. Wewe ndio kijana wa kwanza Mkalenjin ameangalia ya kwamba wa Meru wanaweza kuongoza. Mpigeni makofi. Na Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe. Kama saizi umefanya kazi hapa na Mekindori uko na soko 3 bilioni. Na uko barabara kunate umetengeza, hospitali ya Mekindori inatengezwa, TTI ya Mekindori bado inatengezwa, KMTC ya Mutharo Rende iko kwa process. Kwa hivyo sisi tuko na imani. Amen. Sitabishana na wewe kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema nisaidie. Vijana wa Maua muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Maua? Vijana muko? Vijana, mimi nataka munisikize kwa makini. Kama serikali ya Kenya, kwa mara ya kwanza tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu.
affordable housing ambayo tunajenga hapa, market ambayo tunajenga hapa, ni kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la pili, tumejenga County Aggregation and Industrial Park tuweze kufanya value addition, tuweze kufanya agro processing, kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la nne, huyu John Paul na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, nimewaambia na tumewapatia pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward ya taifa letu la Kenya iwe na ICT hub, kwa sababu kama serikali tumekubaliana na kampuni za kimataifa kwamba tuko na vijana wafanyikazi, vijana wenye nidhamu wa Kenya, wenye elimu, ambao wanaweza kufanya kazi kampuni zote duniani. Kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 1190 wanafanya kazi ya digital jobs, na tunataka hawa vijana waongezeke. Wakati tutajenga ICT hub hapa, huyu John Paul ajenge, mimi nitaweka internet, na huyu mheshimiwa Kabogo pale tutaweka stima, na pale tutaweka waalimu ambao watawafundisha hawa vijana kazi ya digital jobs. Kauna, Julia, next is Julia. Atafuata Janet Njilu, Janet. Atafuata David Kakula, Julius Kalera Muthika, Adriano Mnoria Mnangaru, Samuel Dhirata. Twende na hiyo nini, Samuel Dhirata. Mimi nataka niwaeleze vile vile hizi title deeds ambazo tumetoa leo, mbali na kuwapatia heshima ya kumiliki mashamba yenu, pia itawasaidia kwa mambo ya uwekezaji. Mimi nikiwa rais wa Kenya nilienda kule Japan, nikakutana na Prime Minister wa Japan, na mimi na Prime Minister wa Japan tulikubaliana ya kwamba kampuni ya Tutso ama Mitsubishi wakaweka sahihi kwamba wataweka investment ya shilingi milioni 250 dola ya Marekani, ambayo inalingana na bilioni 40 ya Kenya kwa windmill ama wind project, wind power plant hapa Meru County. Mimi ninafurahi leo ya kwamba Meru Energy Park leo, kwa sababu ya sisi kuwapatia title deeds, sasa watakuwa na nafasi ya kukamilisha ile agreement ya investment ya bilioni 40 ili tuzalishe umeme na tuajiri vijana wa hapa Meru County. Control ili tupeleke katika soko ya nyama Kiarie. Hii title deed ni mzuri kwa sababu wakulima wetu sasa ardhi yao itapanda, na nataka kukondesha mashamba yetu, na hawezi kukondesha shamba bila taito, kwa sababu umetupatia taito siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunaomba kitu kimoja tu, kitu inaitwa Power Purchase Agreement, inaitwa PPA. Sema PPA tena. Mheshimiwa Rais, unasikia? Hiyo PPA ndio inahitajika, ndivyo hawa wafadhili waweze kuajiri vijana wetu zaidi ya 3,000 kazi mzuri, waweze kupatia hawa wananchi waweze kukondesha mashamba yao, wao wakipata $500,000 per year. Morris Mutunga Maithulia. Samuel Dhirata. Morris Mutunga. Dhumata Jafeth Mugambi. Masi Kanu Mudhaura. Vile vile na wale ili kuweza kuja kufungua rasmi jengo hili.
baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataweza kukaribishwa kwenye meza hii akaweke sahihi ya wageni kwenye kitabu hiki cha wageni. Na ndio sababu hiyo leo mimi nimekuja Meru, mambo matatu ya muhimu sana. Kazi ya kwanza nimekujia Meru hii ni ile mulinieleza ya kwamba bado kuna manyumba mingi Meru hawana stima. Bado kuna sehemu nyingi Meru iko giza. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia nitafanya mambo. Leo nimekuja hapa. Haya magari mumeona hapa tukianzisha. Tumetafuta pesa ya serikali shilingi bilioni 1.8, 1.8 billion shillings ya Meru County kuunganisha stima, kuwaunganishia stima manyumba 20,000 mpya. Watu zaidi ya 100,000, 100,000 people are going to benefit from this program, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba stima sio starehe ya matajiri, ni haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana jameni? Si kila mtu awakishe stima kwake. Iko makosa mtu akiwakisha stima kwake? Ndio nimeambia Waziri Opiyo Wandayi yuko hapa. PS wake Bwana Wachira yuko hapa. Nimewaambia sasa kuanzia leo mwaka moja itakapokamilika nyumba 20,000 iwe imeunganishiwa stima. Na rais ameshaamurisha substation zingine zijengwe. Pale Maua substation ijengwe na pale Tharaka Nithi substation ijengwe, ndio hii area yote larger Meru area iwe na stable electricity. Rais amefanya vizuri. Akorodha bwega. Number 2, rais amekuja hapa kutembelea kwa sababu wakati anaomba kura alisema wanabiashara wadogo wadogo wakiwemo mama mboga na hata wanaume ambao wanafanya biashara ndogo ndogo wawe na nafasi na soko mahali safi, mahali pako na heshima kufanyia biashara yao, ndio wanunuzi wawe wengi, wanabiashara wetu wapate pesa zaidi. Mheshimiwa Rais, Meru kwa hakika imechemuka sawa sawa. Mimi kazi yangu pamoja na wizara yangu ni hakikisha ya kwamba tumeunganisha stima katika kila pembe ya nchi. Na hiyo ni kazi tunaifanya bila ubaguzi wala mapendeleo yoyote. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you. Juzi tumechapa mikutano 2 na viongozi wote wa Meru. The who is who. Both elected, business community, religious leaders, wazee wa Njori Ncheke, wakaamua pamoja na seneta wangu na wabunge wote na MCAs, wakaamua, Your Excellency, utukaribishe State House. Tumepoteza miaka 2.5, tukuje kwa sababu kama viongozi wa Meru tuko na mpango. Si ndio? Tuwe na mpango. Tuko na mpango. Your Excellency, ukimaliza tour yako ya maendeleo Mount Kenya, kazi ya kwanza, kwa sababu tumeona umeleta Wakenya wote State House, wakikuja wanarundi na billions of money kwa kaunti zao. Tuendee zetu, tuendee maendeleo yetu, viongozi wote. Your Excellency, tuambie tutakuja lini, hatutaki kukusumbua na mambo mengi, ni hayo tu. Mimi wacha niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Meru. Mimi Meru si mtu mgeni. Mimi nimekuja Meru mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa tangu nikiwa mjumbe. Nikakuja hapa nikiwa waziri. Mimi nimefanya kazi na Moi kama mjumbe na kama naibu wa waziri. Mimi nimefanya kazi na Rais Kibaki. Mimi nikiwa waziri wake wa mambo ya kilimo na nilifanya kwa bidii. Mimi nimefanya kazi chini ya Uhuru Kenyatta. Mimi nikiwa naibu wa rais. Mimi naelewa mambo ya uongozi ya Kenya. I am not junior. I am not new. I understand what is necessary for us to move this country forward. Na mimi ile urafiki
nimejenga na watu wa Meru. Ile urafiki nimejenga na watu wa Mlimani, na ile urafiki nimejenga na watu wa Kenya. Mimi siwezi kukubali mtu mwenye hana maono, mwenye hana mpango, mtu wa chuki na fitina akuje haribu urafiki na undugu na uongozi ambayo tumejenga kwa miaka mingi. Ya muhimu Kenya hii ni vile tutaungana, vile tutashirikiana, vile tutafanya kazi kwa pamoja, sio kwa manufaa ya viongozi lakini kwa manufaa ya wananchi. We must not be asking what is in it for the leaders. We must be asking what is in it for the people. And that is how we are going to succeed. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Hakuna haja ya sisi viongozi kushindana. Mashindano ya viongozi ni wakati wa uchaguzi. Uchaguzi ikimalizika tunarudi kwa kazi ya wananchi. Ama namna gani? So watu wa Meru, mimi nataka niseme asante sana. Nasema asante sana kwa kutupokea na watakia baraka ya Mungu. Murungu abudharime. Mungu awabariki jameni na nawapenda sana. Thank you very much. And I love you, the great people of Meru. Thank you. How many units are we doing for the police nationally? Hi. How are you? Very good. Good. Very good. Wapi mama? Mama kwa wapi? Ndio hapa hivi. Haya, simama hapo. Very good. Haya, IT kuja hapo, simama hapo. Kama ni wapi hapo? Hapo hapo IT. Very good. Very good. Asante sana. Excellent. Huyo kama anaitwa nani? Hello. How much do you pay for this? Inge kumbili sasa ndio niko chini. Kama ungeenda hapa town kulipa nyumba kama hii ungelipa pesa ngapi? 6,000 ikisonga. Yes, sir. So this is good for you. Yes, it helps, and it is within the place of work. Yes, sir. It's within a secure environment. Yes, sir. And you pay a minimal amount. Yes, you know, it's important. Christine. It is important, Christine. That 2,000 you're paying is now going to go back to the housing fund, and then it is used to build other houses. Right? The good houses for the officers. This time around, since this government came into power, we have seen many housing projects for the National Police Service coming up. And this is a shining example of what your government has done. We want to tell you that we are really happy and we appreciate, and we are going to redouble our efforts in terms of providing good services to our people. Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much, IG Wanakanja, officers here. Good afternoon. I'm Jambo. I am very happy this afternoon here in Chuka to hand over this beautiful building built by the government of Kenya using the housing fund for our policemen and women. We have 60 units here, and we are building a total of 27,000 housing units for the police in different stations in the Republic of Kenya. And we are doing that because it is a commitment that we made in our manifesto that we will do 3 very important things for our security services. Number 1 is to look at the terms of service and salaries of our policemen and women, including those in prisons and NYS.
We have completed that exercise. We've rolled out phase 1 of salary increments. The rest is going to follow. The other thing that I made a commitment was about housing. Because for a very long time, our policemen, our men in NYS, our policemen and women serving in the security sector in general, from the military all the way to NYS, including prisons and police, have lived in very deplorable conditions sometimes. And we made a commitment that as we build the affordable housing program for the people of Kenya, we will make sure that we also build institutional houses for our public servants, especially those in the security sector. I'm very happy that we have now concluded building some of these units. We have these 60 units here. We have almost another 300 units that are ready in different police stations in Kenya, and the rest of the 27,000 are in different stages of construction, because we want our policemen and women to live in conditions that enable them to serve the people of Kenya better. Because if you live in an environment that is secure, in an environment that is hygienic, in an environment that is decent, it helps you in delivering on your commitment, on your mandate to secure the lives and property of the people of Kenya. And therefore, I'm very happy this afternoon to hand over this building to the IG. Na nimekuja hapa maneno ya soko. Na soko ni muhimu sababu mbili. Namba ya kwanza, wakulima wetu wakilima shambani, kama hakuna soko ya kupeleka hiyo mazao yao, watakwama na hiyo mazao yao. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, kama hakuna mahali pazuri pa kuuzia, pia wafanyabiashara wetu watakwama. Na ndio sababu hiyo Kenya mzima tumesema tunaweka mpango wa kujenga masoko. Na ndio sababu nyinyi watu wa hapa Mara, watu wa Chogoria, hii soko hapa tunawajengea na milioni 112 kutengeneza hii soko. Ndio wakulima wenu wa hapa na wafanyabiashara, kina mama mboga, wakuje wafanye biashara yao hapa kwa hii soko. Hapo ndani tutaweka storage, pale ndani tutaweka cold room, pale ndani tutakuwa na mahali ya kuuza, pale ndani iko ICT hub, pale ndani iko social hall, pale ndani iko crusher. Hata wewe mama ukiwa na mtoto mdogo, tutakupatia room hapo, unanyonyesha mtoto na unaendelea kwa uendesha biashara yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si ndio? Kwani mama akiwa na mtoto iko makosa? Si akuje hapa sokoni na mtoto wake? Tumetengeneza karoom hapo ndani. Mama anaenda hapo, ananyonyesha mtoto, anamalizana, anakuja anaendelea na biashara. Si ndio? Na hata nyinyi wazee mpunguze maneno kidogo, ndio wama wapata nafasi ya kufanya kazi nyingine. Ama namna gani jameni? Si tunasonga tukisonga? So hii soko yenu hapa, huyu baba yao ameshinda kwa ofisi yangu akinisumbua, akisema hii soko ijengwe. Si ndio? Na mimi nimetoa amri kwa waziri wangu Alice Wahome, hii soko ndani ya miezi 3 iwe imekamilika. Hao wafanyabiashara wanataka kuendelea na biashara yao kule. Watu wa Mara mko tayari? Na nikimaliza hii soko na handover kwa Muthomi Njuki aendelee kupanga wafanyabiashara kule ndani. Na sio hii soko peke yake tunajenga. Mnajua naenda hapa chini, hapa Chuka, pale sokoni mahali tunazungumza hapo. Pia hapo tumeweka pesa milioni 350 kujenga soko kubwa kuliko hii. Si ndio? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuhakikisha market infrastructure itakayosaidia kilimo na kusaidia wafanyabiashara. Tulisema mama mboga afanye kazi mahali kuna maji, kuna usafi, kuna storage, kuna cold room na kuna mambo ya hygiene. Tumekubaliana jameni?
Nikitoka hapa naenda pale. Si mmeona pale tunajenga soko pia pale Chuka. Na nimetoka soko ingine tunajenga kule Gatunga, na soko ingine tunajenga Marimanti, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Chera, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Shagariga, na soko ingine mtatuambia mahali mnataka tujenge. Tumeelewana jameni? Hapa vile vile tuko na program ya affordable housing. Na hiyo program ya affordable housing inatusaidia kupanga ajira ya vijana. Na vile vile inatusaidia kupunguza ile mashamba inakatwa ya watu kuishi, tuweze kuishi kwa affordable housing. Mashamba ile iko tutumie kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Mara? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena mambo mengine ambayo inawahusu mambo ya barabara. Kuna barabara zimetusumbua hapa, zilikuwa zimekwama. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu. Na mimi nataka nikubaliane na viongozi wenu, priority roads tutakubaliana ni gani, kwa sababu pale nyuma kwa miaka karibu 4 tumekuwa na matatizo ya pesa ya kutosha ya kutengeneza barabara zetu. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi vile umefika hapa. Mumesikia watu wa Chogoria na watu ya Tharaka Nithi. Rais ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya tangu siku ile mlimpatia kura kuwa rais wa Kenya. Kwa sababu siku ile alichaguliwa 2022, uchumi haukuwa mahali pazuri. Uchumi ulikuwa na matatizo mengi. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Bei ya chakula kama unga ilikuwa juu kidogo. Petroli ilikuwa juu kidogo. Na rais ameeleza amekazana miaka 2.5 sasa, na ameanza kudhibiti maneno ya uchumi. Ndio unaona shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo from 165 to 128. Your Excellency, hapa tulipewa campus na Chuka University ambaye inaitwa Chogoria campus. Iko na wanafunzi 4,000 iko hapa chini ya Chogoria. Na ukiangalia hii town inakuanga polepole sana kwa sababu ya kukosa institutions ambaye ni ya nguvu. Kwa hivyo tunakuomba, kama vile tuliona umepeana huko Nyandarua na pahali ingine, tunaomba tafadhali tuonee huruma pia watu wa Chogoria, utupatie Chogoria College, utupatie Chogoria University College ambaye itakaa hapo ikiwa college, siku moja naweza kuwa university. Ya pili, tunaweza kushukuru kwa sababu ulikuja hapa kutupatia maji ya bulk water, ukapatiwa sewerage na ipekefika kule chini. Ile imebaki saa hii ni ile last mile connection ili ifikie watu kila pahali mashinani huko ndani. Na tunajua hiyo pia Mheshimiwa Rais unaweza. Mheshimiwa Rais, si tulishangaa sana kusikia kuna muungwana alikuwa na kuitisha 10 billion ndio akae kukurudisha tena kama ati usikue one term president. Sisi hatutaki 10 billion. Ukipata bilioni kidogo tu kama 5 ya kutengeza Nithi Bridge, hiyo imebarikiwa kwa sababu wewe unafanyanga ile vitu ambaye imebarikiwa. Hiyo Nturere campus ndio hata ifike mahali pa kuwa college. The social amenities around, especially the road to Nturere. Saizi vijana wengine wameanza kutoka wakienda other colleges and campuses. Sababu ya the social amenities around, kindly support us in the improvement. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa kuna wangwana, wamama 3 na waona, wanaume 3 na waona. Mmoja anaitwa former governor Nairobi County, Mheshimiwa Anne Kananu. Kuna mwingine anaitwa Ambassador Sirende. Kuna mwingine anaitwa Margaret Getari. Kuna mwingine anaitwa Bongo. Kuna mwingine anaitwa Hassan. Kwanza hao 5 tu. Kama mama nakuomba, wapatie support. Weru barabara, Nithi Bridge, Moraga, pamoja na KMTC. Si namna hiyo? Basi hiyo tumejua. Sasa niko na viongozi wengine wengi hapa. Moto wa Meru moto, moto Chogoria moto, moto wa Kendeke moto, Hagachawa anainama, anainuka, akaangalia,
akaona Ruto akatoroka huyo. Hiyo barabara ambayo tulijenga hii ya kutoka kule Marimanti Shagarika mpaka hapa imekwama kidogo hapo, na kuna sehemu kidogo imeanza kuharibika. Sasa nimetoa pesa milioni 150 kukamilisha hii barabara na kufunga ile shimo zote zimetengenezwa hapa. We repair this road. Sawa sawa. Hiyo ni hatua yetu ya kwanza. Hatua ya pili, tumesema tuanzishe barabara mpya ya kutoka Miomponi kuja pale Mugodhima, alafu section moja ikuje Ngondi ikuje hapa, section nyingine iende Kasiongo alafu ikuje hapa Gatunga. Nyinyi muko na hiyo geography? Muko na hiyo geography? Ati itoke Miomboni ikuje Mugodhima ikuje Kasiongo ikuje Gatunga, si ndio? Na hiyo ingine ipitie pale kutoka Mugodhima ikuje mpaka Ngondi. Si namna hiyo? Na yote ifike wapi? Hapa Gatunga. Mnataka hivyo ama mnataka namna gani? Nataka barabara ikae namna hiyo? Hiyo map nilipatiwa na huyu deputy president. Aliniambia map inataka ikae namna hiyo. Ndio? Hiyo ndio ramani mmesema tujenge hapa. Sasa tayari nimetangaza kandarasi ya hiyo barabara. Na hivi karibuni contractor atakuja kusukuma, na tutatafuta contractor safari hii mwenye ako na akili. Ule wa hapa alitusumbua sana, ilijengwa karibu miaka 5-10. Sasa tutatafuta contractor mwenye ako chonjo. Si namna hiyo? Ndio harakishe barabara ya kutoka Miomponi kule ikuje mpaka hapa, na nimeona ya kwamba kwenda hapo university jameni iko matope mingi. So nimekubali hiyo ya university pia tuweke lami mpaka ifike kwa university. Ama namna gani watu wa hapa Gatunga? Si ndio? Si mimi nilikuja hapa kulete mambo ya university hii. Si niliwaletea barua. Si watu walikuwa wanaona ni mchezo. Saa hizi university hapa iko wanafunzi 8,000. Mimi kwa heshima ile rais amenipatia ndiye deputy wake. Na mmesikia vile rais amesema. Ibokenete Tony William Ruto rais wetu kanibokenete nonto nasema rais, ile kazi umenipatia kama vile umeeleza hao watu wa hapa nyumbani, mimi ni naibu rais wako kukusaidia kuendesha kazi ya Kenya, lakini nikiendesha kazi ya Kenya hata hii sehemu is part of Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo nikifuatilia barabara za Pwani na Rift Valley na Nyanza na Western na Northeastern na sehemu zile zingine zote, hata hapa Mlimani, hata hapa Tharaka Nithi, nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. And I'm very happy kwamba ile barabara mpya umeweka mpaka Kashiongo. Kutoka hapa mpaka Kashiongo ni kilomita 12 peke yake. Kutoka Maua, the shortest route ya kukwenda Nairobi ni njia unaona hapa. Tofauti ile imebaki kwa sababu barabara imetoka Maua kufika Katithini ambaye ni mpaka wa Tharaka na Meru County pia ikasimama hapo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sasa imebaki 13 kilometers peke yake. Kutoka pale Kashiongo mpaka pale inaitwa Katithini, na tutakuwa na express highway kutoka Maua kwenda mpaka Nairobi. Hata barabara ya miraa tena, magari za miraa haitapita kule Nithi tena, itakuwa inapitia hapa ikielekea Nairobi. Antoba Tharaka woni mbeyire tangava na wa Meru no ntutwe torea Meru ni turonere mwathani na araturikanire atotharimana mwana wetu Kithure Kindiki. Antoba Tharaka iboku abatu ara Kindiki akethira ari ni otokethira turi kana ingwe yeto ya Meru ake bwe kwa kinyabwe Kindiki atwere to the right, atoera to the left,
twera rais endelee kuromba kura nthera inge natwe na Kindiki tuthambie Mount Kenya yonthe okeria injarabonie rais ibwe tokuwa. Your Excellency, asante. Hiyo mambo ya mipaka, Mheshimiwa wetu women rep wa Tharaka Nithi ameomba ya kwamba utuunganishe, tutatue shinda zetu za mashamba na mipaka. Hiyo umeunganisha tayari, kwa sababu wabunge wangu wa Meru County wako hapa, MCAs wako hapa. Kwa hivyo by the virtue that tuko hapa na tuko na Deputy President Kithure Kindiki, na kuhakikishia shinda ya mashamba kaput. Pale 2027 tupe William Ruto tamu ya pili. Akimaliza, nani ataendelea kutoka hapo? Ati nani ataendelea? Nani ataendelea? Mumesema 2027 William Ruto amalize yake 10. Ni kazi bila breaks. Ni 10 bila breaks. Tukimaliza hiyo twende kwa Kithure. Kithure. Githaiwe tutitoraga mutuheaga kura kuria West. Agikuyu githe mutitoire andu a Meru na Tharaka Nithi mutuheaga kura. Uhuru Kenyatta si alifanya yake 10. Mwai wa Kibaki yake igana. Jomo Kenyatta yake 10 igana. Kaithuĩ tũngĩcokia guoko mwena ũyũ tũngĩthwa. No twĩthũe. Nĩ mwauga tũgacokia guoko mũnene arĩkia wĩra. 2027 tũnengere mũnene. Arĩkia tũnengere Kithure. Batwe kuma tona wiyathi. Antu baba tũrotawala. Kenyatta atawala. Kibaki atawala. Uhuru atawala. Ote mtu no mwana Ndemero kana kumakalenjini ya Weruto mwathani kenikiro ngayo nyambene no kiremara amuringethia arona kana geto anto beto ba Meru tuwatanireni na Ruto na Kithure Kindiki kwa sababu Ruto alisema, mzee Moi alisema yes. Usiniguze bwana. Mheshimiwa Moi alisema yes kwa mzee Jomo Kenyatta. Kibaki akasema yes kwa mzee Moi. Uhuru akasema yes kwa Kibaki. Ruto akasema yes kwa Uhuru. Na Kithure Kindiki anasema yes kwa William Samoei Ruto. Sasa mutaniamini ama hamutaniamini? Mimi nawashukuru sana, mmenipatia huyu mungwana na ananisaidia kusukuma kazi ya Kenya. Na yeye ni mtu mungwana, mtu wa bidii, mtu mwenye heshima na mtu mwenye ako na mpango. Si ndio? Kuna wengine wa pere na hakuna kitu wanajua. Tumeelewana jamani? Mtamshikilia huyu mungwana ndiye anisaidie kazi ya Kenya. Tuko pamoja? Wale wanasema mtamuombea na kumshikilia nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka, huyu Profesa Kithure Kindiki sio Deputy President wa Tharaka, na sio Deputy President wa Tharaka Nithi, na sio Deputy President wa Mulima, na sio Deputy President wa kona fulani. Huyu ni Deputy President wa Republic of Kenya. Kenya yaenda mbele. Kenya yaenda mbele. Kenya
Mwanza bingwa. I know you want to do a beautiful, but my time is very limited. Thank you very much. Yeah, you guys want to work hard. So are you studying close school here? Wangwana wa Tharaka Nithi ya mjambo. Tharaka University ya mjambo. Tharaka University ya mjambo. Weka kandarasi juzi ya hostels ambayo itachukua wanafunzi 1,200. That is phase 1. Sindio? Hiyo ni phase 1. Na nimechukua ile pesa ambayo tunatoa kwa housing fund. Nikasema comrades pia wapate makao mazuri, wajengewe hostels, sio hapa Tharaka University peke yake, lakini universities zetu zote zikiwemo TVETs, because we want students to learn in an environment that is conducive for learning and that is in a place where it is safe for students, especially female students in universities. Tumekubaliana? Wakati nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo hostels, maybe procurement ikikamilika in the next 1-2 months. Pia najua kuna stalled projects hapa university yenu. Ni kweli ama si kweli? Ile administration block imekwama kidogo. Maji Mnasema maji pia iko shida. Lakini sasa tumeweka mpango mzuri na universities pamoja na vice chancellors so that we make sure that we give you the best chance to be able to learn in a university that is financially stable and that makes sure that our learners get the best opportunity to be the best they can be.